فجعله رحمة من المؤمنين. لكن كم طاعوني مرضي هايو هايو يمريبوكو مرانغا بسيسي تنفاتا مرضي يمريبوكو كما كفينوبيلو ينبقوية مجانغا كما يالي وأؤمني إن كوان رحمة للمؤمنين إن كوان رحمة كواو. لكن جانغا هيلو هيلو لنبقوية كواما كفيري إن كوان يويو أو إن كوان يذابو. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na janga hili. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, kwa mnasaba huu nalizungumza hili kwa sababu tunakwenda kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na dunia imekubikwa na hili jambo. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaisa min 'abdin yakau fi ta'ud, wowote yule ambaye atakayetokewa na hili janga. Mathalan likatokea lile janga la maradhi ya mlipuko, walaisa min abdi yakau fi ta'un fayankuthu fi baladihi sabira, akabakia katika nchi yake hali ya kustahimili, ndio limeshatokea, lakini akastahimili katika nchi yake muhtasiban, hali ya kujua kwamba hali ya kutarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu, hali ya kuwa anajua, la yusibuhu illa ma kataba Allah lahu, ya kwamba halitomkumba isipokuwa ambalo Mwenyezi Mungu ameshaliandika, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa mtu huyo atakuwa na ujira wa mfano wa shahidi. Tunawaomba wale waumini walioondoka duniani kwa ajili Mwenyezi Mungu ape ujira huko akhera waliko. Limeshaondoa watu wengi sana, si kwa sababu eti limetokezea Marekani na Ufaransa na nchi nyingine ukafiri kwamba hawako Waislamu walioondoka duniani. Tunaona tukiangalia katika mitandao madaktari wakubwa kubwa waliokuwa wanafanya kazi nje ya nchi Waislamu wameondoka duniani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ujira wa shahidi kwa akhirati. Tukuomba ya Rabbal Alamin. Tukuomba ya Rabbal Alamin utuondoshe hili janga ya Rabbi. Hakika sisi ni waja wako ya Rabbi, tumekukosea ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbal Alamin ulijalie kwa rehema kwetu na sisi adhabu ya Rabbal Alamin. Watukufu wa Kiislamu, hiyo ndio tafsiri. Wa fi riwaya, kuna pokezi nyingine inasema mamata fi ta'ud, atakayekufa kwa maradhi ya mlipuko fa huwa shahid, basi huyo ni shahidi. Usimzungumze daktari ambaye anadili na mgonjwa akaondoka duniani anataka kuokoa maisha yake, yeye ndiyo kuwa anapata ujira zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo namna tunavyozungumzia hili janga ambalo sasa hivi linazungumzwa. Na ndio maana daktari huyu mwanasayansi huyu alitoa maelekezo awali, alizungumzia milipuko zamani sana, alipotoa yani maelekezo ya kwamba likitokea janga watu wafanye nini. Akasema idha samitu mutahu, mukisikia kwamba lishatokea janga la maradhi eneo fulani, falata fuluha, msingie. Kwa hiyo wafanya biashara msihuzunike mkaona kwa nini hatakupata kusafiri, msihuzunike kwa sababu kauli ya Bwana Mtume ndio hivyo ilivyo. Idha samitum ta'una fi ardhi, mukisikia kwamba kuna maradhi yamekuko sehemu fulani, fala tadkhuluha, msingieni eneo hilo. Waliokuwa wameshapata scholarship za kwenda kusoma wasihuzunike, hili ni janga ambalo Mwenyezi Mungu kaleta, tena ni janga la dunia, ni janga la kihistoria, na tuwaulize wazee wetu watatuambia nini. Kisha akasema tena wa idha waqa'a wa antum biha, likisha tokezea hili janga na ninyi mumo mumo sehemu, fala takhruju minha, msitokeni mkenda mkaambukiza wengine. Haya ni maelekezo ambayo yametolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mantiki hiyo, watukufu wa Kiislamu, mimi nachukua nafasi hii kusema kwamba tuvumilieni. Tuvumilieni, tuvumilieni na tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla kusema tuihamini nchi yetu kwa kumuomba Allah, nasema tuihamini dunia kwa kurejea kwa Allah. Kwa sababu hili si janga la nchi moja tu, ni janga la dunia nzima. Na kwa bahati dunia sasa hivi kila sehemu yupo yule ambaye ni mchi yako. Kwa hiyo kwa popote itakavyokuwa, sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hili janga. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliondoa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, umeleta kiumbe kidogo hatukioni sisi. Tumekukosea ya Rabbi, tumekukosea ya Rabbi. Na tunasema kama alivyosema baba yetu Adam alayhi salam, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tumedhulumu nafsi zetu sisi. Wa in lam taghfir lana, na ikiwa hutatusamehe ya Rabbal alamin, wa tarhamna, na ukaturehemu na ukatuonea huruma, lanakunanna min al-khasirin, tutakuwa
kuwa ni wenye kuhasirika. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utuondolee hili janga ya Rabbi. Tufanyeni kupa kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Madaktari wanatoa miongozo yao, miongozo wanaoitoa madaktari, na sisi vile vile jamani, tusichokeni. Fakut tustaghfiru rabbakum. Dawa moja miongoni mwa dawa za majanga haya ni kumtaka msamaha sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kirusi hichi kidogo sana kimekuja kikazuia ndege kubwa kubwa leo kirudi tena. Kirusi hichi kidogo ndicho kilichokuja funga klabu. Kirusi hichi kidogo ndicho ambacho kimekuja kuzuia watu wasifanye maharusi, wakicheza, wakikata viungo. Tumekukosea ya Rabbi, tumekukosea ya Rabbi, wakati sisi tunafanya harusi zetu za dini, wakati sisi tunakuasi ya Rabbal Alamin, ukakipeleka kiumbe kidogo ya Rabbi kije kituzuie. Na haya, tusamehe makosa yetu ya Rabbal Alamin. Mtukufu wa Kiislamu, kwa sababu tunataka kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kabla ya kuzungumza tufanye nini, tunapewa maelekezo. Itali walipewa maelekezo kwanza, na ndio maana wakaja wakasema tulipuuza. Leo msifikirie kwamba tunafurahi, ni jambo kwamba la kufurahisha, ni kwa sababu tu ya kuchukua tahadhari. Leo misikiti inalia, misikiti haina darasa tena, si kwa sababu eti kwamba hawa maulama waliotoa maelekezo haya kwamba labda eti hawana taaluma hiyo. Alhamdulillah, Sheikh Saleh ni alimu mkubwa sana. Kwa vile hata ukiona kwamba kuna maelekezo yametoka, maulama hawa wanajua wapi tufanye nini. Kwa vile darsa hizi ikiwa darsa leo jambo ambalo ni kubwa mno, kwa sababu ya tahadhari tumeambiwa kwamba tusimame kwanza. Unazungumziaje mikusanyiko ambayo haina faida? Mikusanyiko yote ambayo ilitokea Italy walisema kwamba tulidharau. Kwa hiyo moja miongoni mahadithi ya Bwana sallallahu alayhi wasallam inasema kuwatii viongozi katika mambo ambayo siende kumwasi Mungu, hii ni amri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli tunapoelekezwa kwamba tusifanye mikusanyo hiyo, hatujakatazwa tusifanye harusi. Inawezekana harusi katika kipindi hiki ikawa na heri zaidi, kwa sababu ni kipindi ambacho waja wako karibu na hapa. Kwa hiyo tutekelezeni maagizo ambayo tunapewa na viongozi wetu. Tutekelezeni maagizo ambayo tunapewa na Wizara ya Afya. Tunapoambiwa tuoshe mikono, tunapoambiwa tuchukue kila njia ambazo zitatuepushia na hili, huku na sisi tukiliangalia jambo hili kwa jicho la kadar, tukisema hivi, la yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitotupata sisi isipokuwa ambalo Mwenyezi Mungu atatuandikia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka jambo lifike litafika tu, hata kama utachukua asbabu gani. Lakini kuchukua asbabu ni jambo la wajibu katika dini, na kinachofanyikana ni kuchukua sababu. Waitali walikusanyika katika klabu zao, wakafanya walivyofanya, mwisho wa siku janga lile likenda, na sasa hivi tunaona namna lilivyowathiri. Jamani, tusifanyeni masara. Hali yetu ni duni. Tuangalieni mataifa yaliyoendelea namna yanavyoteseka. Sisi tumwelekeeni hapa na tutekeleze.